Sasa, hatua sita za kutoka kwenye madeni. Hatua sita za kutoka kwenye madeni. Hatua ya kwanza, tunasema lazima uanalyze madeni yako. Ningeweza kusema labda chambua madeni yako. Analyze your debts. Tunaita debt status. Jua hadhi yako au kimadeni sasa hivi wewe uko katika hali gani? Kimadeni wewe uko katika hali gani? Unadaiwa kiasi gani? Unadaiwa na nani? Hayo madeni yanatakiwa yalipwe lini? Kuna watu hawajui kabisa, wanakopa kila siku lakini hawajuagi madeni yao ni kiasi gani. Lazima ujue madeni unayodaiwa ili yakusaidie pia kutokupenda kukopa kopa kila wakati. Kwa cha kwanza unafanya analysis ya madeni ambayo unadaiwa. Ya pili, unaweka vipaumbele vya namna ya kulipa. Una prioritize. Okay? Una prioritize madeni yako. Lipi litaanza kulipwa? Lipi litafuata kulipa? Na narudia tena. Mara utakapokuwa na nia thabiti ya kulipa madeni yako, Mungu ana namna ya kukusaidia kupata hiyo pesa kulipa. Lakini kama hauko serious, hawezi kupata. Sasa unapoweka vipaumbele, kuna vitu viwili vikubwa unaviangalia. Cha kwanza unaangalia tunaita emotional burden. Na cha pili tunaangalia interest. Yeah? Kuna madeni ambayo kihisia yanakutesa sana. Na kuna madeni ambayo ukichelewa kulipa ile riba yake inaongezeka kwa kasi sana. Kuna watu leo wanadaiwa pesa nyingi, sio ile pesa ya kwanza waliokopa, ila ni interest ambayo waliacha ikiendelea kuwa kubwa zaidi katika madeni yao. Kwa hiyo unapoangalia hivi tu ndio vitu viwili muhimu vya kuviangalia. Kuna deni ukiwa nalo inawezekana ni dogo sana. Lakini huyu anayekudai namna anavyokunyanyasa mpaka unasema kwa nini siyo nilikopa. Sasa ile itaathiri emotions zako lakini itaathiri akili yako. Kwa utulivu wako utakosekana. Utashindwa hata kufanya vitu ambavyo ni productive vya kupatia pesa. Maana yake itakuwa. Kwa hiyo unajaribu kuangalia lipi ambalo ni la emotion burden sana na lipi ambalo interest yake ni kubwa au inaongezeka kwa kasi. Ndivyo unavyopanga. Lakini lazima uyapange sasa kwamba nitaanza hili, nitafika hili, nitamaliza hili. Kwa kama una madeni 10 na madeni 5, lazima uyapangilie vizuri. Namba 3. Kwa umeanalyze, umestrategize. Then namba 3 unaangalia utayalipaje. Umeanalyze, prioritize, then una strategize. Utalipaje? Strategize. Huyu mama alivyoenda kwa Elisha, alivyosema kuhusiana na madeni, akuambiwa tu Mungu atakusaidia. Alipewa mkakati wa namna ya kulipa lile deni. Kwa hiyo na wewe lazima uwe na mkakati. Mkakati wako wa kulipa hilo deni ukoje? Utafanya nini ili kulipa hilo deni ambalo linakukabili? Lazima mkakati uwe clear unapotaka kulipa deni lako. Namba 4, unachoweza kufanya, unaweza ukafanya ukadispose some assets. Ukauza baadhi ya vitu unavyovimiliki. Kama umeona deni lako limekufikia mahali ambapo huwezi kurudi nyuma, kuna vitu unaweza ukavidispose kwa muda. Afu baadaye utavirejea tena. Kuna mshauri kutana naye siku moja, alikuwa na madeni sana kwa Dar es Salaam. Lakini alikuwa na magari 3 ya kutembelea. Na yuko kwenye madeni. Sasa nikamuuliza, kwa nini unamiliki magari 3 na yuko kwenye madeni? Akasema unajua mimi napenda kubadilisha magari. Nikamwambia unapenda kubadilisha magari baada ya kuwa umeshamaliza kulipa madeni. Kwa hiyo nikamwambia uza magari. Akauza magari yake 2, yakapunguza at least kama 40% ya mkopo wake. Na ikamletea relief kubwa sana. Sasa kwa nini umiliki vitu vya thamani wakati kuna namna madeni yamekuwa ni kikwazo cha wewe kuendelea mbele? Kwa hiyo lazima ureason. Na hii inategemea tunatofautiana kitu gani unaweza ukauza. Mwingine anaweza kawa ni simu tu. Lakini kuna vitu ambavyo unaweza ukavidispose ili uweze kutoka kwenye hayo madeni ambayo yamekukabili. Naomba nitoe angalizo, usizoe kwa mtu anayedaiwa. Unasemaje? Maana kuna watu wanajisifia. Mimi hata nidaiwe vipi, siwezi kuyumba. Yaani mimi niko stable. Hata mtu anidai vipi, mimi niko sawa. Usizoe
kudaiwa. Sio kitu kinachotakiwa kuwa ni style na maisha yako ya kawaida. Namba tano, nasema badilisha mfumo wa maisha. Change lifestyle. Badilisha mfumo wa maisha. Badilisha namna unavyoendesha maisha yako. Badilisha viwango vya manunuzi na matumizi yako. Aina ya nguo unazonunua, maeneo unaoenda kwa mtoko. Hiki ni kipindi cha mpito na kitengeneza ili uweze kutoka salama. Kuna mtu mmoja pia alikuwa na cancer siku moja, akawa ana madeni sana. Sasa kati ya vitu ambavyo nilivigundua, alikuwa anaishi nyumba very expensive. Kule Dar es Salaam, Mbezi Beach. Anakoishi mchungaji kule. Sasa ana madeni mengi sana. Lakini anaishi hiyo nyumba very expensive. Na ukipiga mahesabu asilimia ya gharama hiyo nyumba na kipato chake haviendani sana. Kwa mahesabu ya formula yetu pale alikuwa ameshafeli. Sasa nikamwambia, na ni kubwa na ni kijana, iko yeye mke wake na ana mtoto mmoja mdogo. Lakini nyumba ya vyumba vitatu. Na ni nzuri, ni maeneo mazuri kwa kweli. Sasa nikamwambia, inabidi uchague moja. Either uendelee kukaa nyumba nzuri lakini wewe unadaiwa na kuzima simu ili ukwepe watu na kubadilisha njia kila siku, au tumia umuda, punguza eneo la kodi ya nyumba kwa kukaa nyumba nyingine ili ile additional amount uweze kuwa unaitumia kulipa nini? Kwa sababu kama ulikuwa unaweza kulipa kodi kwa kiwango fulani, maana yake ukienda kwenye nyumba ya chini kidogo, kiwango kile kile kilichopungua unaweza kukitumia kulipa kodi. Ilikuwa ni mwaka jana. Akama mwaka jana, juzi nilikuwa naye alikuwa ananisimulia. Amefanikiwa kulipa deni moja wapo kwa kutumia ile difference ya kodi ambayo alikuwa nayo. Kwa hiyo hakuna haja ya kuonyesha kwamba wewe ni mtu uliyofanikiwa wakati bado hujafanikiwa. Mtu mmoja alisema, the goal is not to look rich. The goal is to be rich. Lengo sio kujionyesha wewe umefanikiwa. Lengo ni kwamba wewe umefanikiwa kweli kweli. Kwa hakuna haja ya kuishi maisha juu ya uwezo wako wakati bado hujayafikia. Ukiyafikia utaishi tu kwa raha mustarehe. Vijana mlioko hapa mnanisikia? Kwa hakuna haja ya kujaribu kuonyesha watu kwamba mimi naweza kununua simu aina fulani. Mimi naweza kununua gari la aina fulani. Mimi naweza kuishi nyumba za aina fulani. Wakati hiyo level hujafikia ndipo utaanza kujiingiza kwenye matatizo ambayo baadaye utashindwa kujitoa. Namba saba, namba sita na mwisho, ongeza kipato chako. Increase your income. Tafuta namna ya kuongeza kipato chako. Ili uwe na uhakika kwamba nitatoka kwenye madeni permanently, kwa kudumu. Maana lazima kipato pia kiongeze. Usipunguze tu matumizi alafu kipato kibaki pale pale. Punguza matumizi, lakini pia tafuta namna ya kuongeza kipato. Unawezaje kuongeza kipato? Kwa kufanya pengine kitu cha ziada, au kile kile unachokifanya unakipanuaje ili uweze kupata kipato kikubwa zaidi. Tumelewana vizuri jamani?